Wadao, this is part 2 of life ya Nairobi, yani life ya Kanairo, life ya Nairobi. And of course hapa hivi ukinicheki hapa nyuma, yani kuna material noma sana, yani yeah, inaitwa boyfriend material noma sana, yani yeah, eh yeah. Na of course kuna material ingine noma sana hapa, yani ukihitaji zile ma bedsheet, zile ma bed cover, zile ma bed, zile za mapilo, zile zinaitangwaje hizo vitu, just ola ile namba inapita hapa. Na hii yote ni Cartes of Life ya Nairobi Fagiria TV. Yeah, and this is part 2. Yeah, part 2. Last time nimeleta part 1. Watu wakaanza kuniuliza, is this a life, a real story ama vipi? But there, hiyo ni real story. Hata hii yenye ina come through is a real story. Yeah. So ladies and gentlemen, this is about heartbreak. Na unajua heartbreak huwa inauma sana. Either unaweza lia ama ucheke. Oh, unaweza lia ama uliliwe. Okay. I go by the name MC Joshu. Mimi nimeingia campus pale Diga, yani. Story yangu ya masomo imekuwa pale Thika, Thika, yani 237, ile mtaa kubwa sana ile. Ya, kuna garden pale nilikuwa. Wacha wadau nianze hii story, unajua nilikuwa nipitie katikati, lakini wacha niwachapie tu story yote hapa ya. Ya, so we chukua tu maji, at least ukunywa. Kama uko na kachai, kunywa hiyo chai. Kama uko na kale kanini, kale ka soda, at least uchukue soda uanze kunywa ukisikiliza hii story. Ilikuwa, sitaki kutaja mwaka, kuna watiaji wakanifuata hapa, sitaki kutaja mwaka mimi. Nimeadmitiwa pale chuo. Yeah, day one, tuko pale tumepanga line wazee. Wenye wasee unachikiwa sio wakiwa wapi, lazima mpange line ya kitu hizo na process zote za admission, verification, kila kitu validation, mujulikane, passport, everything. Yeah, so mimi niko pale kwa line bado. Kidogo nikamcheki msupa pale. Kulikuwa na line ngapi? Line mbili. Saidi yangu nikacheki msupa. Kuna msupa alikuwa ananiangalia sana pale. Anazimia jicho jo. Super, mali safi ya. Ya. Yule msupa kani nae speed design hivi. So mimi nikaona hivi. See, after hii animation, nitafute huyu msupa. So mimi nikamalizo hili animation hivi. Msupa, nae pia kamaliziwa. So yeye alikuwa amejileta, na mimi bado nilikuwa nimejileta, mimi sikuwa nimekuja na mzai. So hiyo day tukabadilisha namba, tukajuana jina, tukabonga by the hiyo siku hiyo. Yeye alikuwa na dozo hostel. Na mimi nilikuwa nimeshika Kenya, place inaitwa Runda. So hiyo siku yote tukachati by the way, tukachati. So naelewa zile mambo zile. Nimefurahia kukuona, sijui nini. Hizo mambo zote hizo takataka. Oh, si takataka, sorry guys. Yeah. So kesho yake tukaplan tukapatane nje ya gate by there. So tukabonga. Dema akakubali tu tufike kijani kwangu. Ile kujuana sana, tukaanza kuenda huko nje tukitembea hivi. Yeah. Tukakuja tukagree by there tutadate sasa. Kwani iko nini? We shall yeah, ingoso ni ngumu, we shall whatever. Tuta date. Yeah. So then tukaanza ile date. Tukasukuma. Unajua tuko first year si wote. Yani first year a date first year mwingine. Yeah. So tukasukuma maze. Sikini kunywa maji kiasi. Yeah. So tukiwa kituka ilikuwa third year. Second year, by the way tumepusha hadi second year. Second year alikuwa na kujadi kijani kwangu, mimi naenda namtembelea pale hostel pale za shule. Yeah, so ile kujuana tu sana hivi tukajuana kabisa ile.
So wadau, hey, tuliko by the way tushame kiwane mabeste, yani tukakuwa na mabeste, both wanajuana. Mina, as in mabeste wake nilikuwa na wajua in short. Alikuwa najua pia mabeste wangu. So kapata wase wanajua tuna date. But tunajua hii Nairobi. Nairobi, yule anakupea. Eh? Noma sana. Ya, so siku moja kuja kunitembelea weekend pale kijani pale. Ya, tuka relax, tuka tulia pale kijani, tuna watch kale ka movie kameshika hivi. Tu tumetulia pale kijani. Yeah, jo. Sijui niseme ama nisiseme. Ya. Ndoma yake na kunywa maji mingi ili niseme. Wadau. Yeye ako na tu ile phone yake. Najua sana sana sitakaa kushika phone za madem mimi. So yeye ako na alikuwa na simu inakaa kama hii. Na exactly ni kai. Hiyo simu ndio hii by the way. Ya alikuwa na simu by the way inakaa kama hii. Hii nimechukua ya producer. Na producer. Kwani uko na ile simu ya ama ni wewe ulimchukua? Ya. By the way huyo dem ndio leo sijui yuko wapi. Hatuchatingi. Ya. So wadau, najua huyu dem by the way alikuwa anapenda sana kuchukulia phones. Yaani simu tu ikipigwa alikuwa anapenda sana kuichukulia pale kwa bedroom ama kwa nini? Ama kwa choo. Mimi sijui kwa nini. Ama anatoka nje tu anaenda rooftop. Yaani mimi sijui kwa nini. Hakuwa anataka kuchukulia phones huku. So najua sasa hizo uko first year wewe. Naona maybe ni madhe yake anapiga, maybe ni father yake anapiga. Sasa hizo uko first year. Ningekuwa na ile akili niko nayo tu sasa hizi, ningekuwa nishachorea hii story kitambo. Mimi niko naona tu anaenda rooftop. After akitoka tunakuja tu tunacheka. Wa, wapi? Kumbe hii ni Nairobi. Kumbe huyu anajua na watch clip by the. Kumbe alikuwa ananitenda yani. Enyewe hii ni Nairobi watu wangu. Hii maisha si mchezo. Ya mapenzi yani. Ile life ya mapenzi. Ndio manake msee mmoja akatuambia boy child, kwanza tafuta do. Our support watajileta. Ukisha tafuta do by the way anajileta yani. Yako ile phone yake ile. Na mi bado niko ile yangu hivi WhatsApp ka kiasi hivi. Sasa nikafikiria si nimpigie simu yani nipige nijue huyu dem amenisave aje. Juu sijawahi jua amenisave aje. Juu mimi na expect ani save babe, sweetheart, lollipop, pau pau. Ile machungwa ile orange. Ah, whatever. Chenye mnasaviana. By the way mnajua venye huwa mnasaviana. So mimi nikafikiria si ni huyu dem nipige. Unajua ameketi hapa. Ameketi mahali hapa. So mimi namcheki hivi. Sawa. Then nilikuwa na cheki zile mamese zile zake zile. Zingine zina come. Hello babe. Hello what? Hello. Yeah. So unajua mademu cheza tu chini lazima kuapa yani ajionyeshe akuoni. But anaona tu kiangalia mazi. Yeah. So yule demu anaendelea kufinya phone yake. Sawa, so mimi nikafikiria sinipige mimi. So nika nini ile namba yake. Mimi nimemsave babe by the way. Mimi nakuwa mse loyo sana. Yeah. So nika nini ile namba yake. Nikaamua sinipige. Acha ni call. Nikafinya ni hiyo inapigwa. Guess what? Unajua kuangalia ile simu yake mazee. Ai. Napata nimesaviwa Mueni. Ala. Ala. Tukuzo kuna kitamba. Mazee. Kuna kitu ishe ni umba kama hiyo. Mina expect yuko nimeseviwa babe, sweetheart. Izo majina tamutamu izo. Mueni. What? Ika muuliza sasa wewe. Mueni. Kidogo nikuwa nadhani ni call ingine alikuwa amepata kwa Mueni. Saku confirm siku natoka ile jina then number hapa chini. Kuangalia naona
kidogo kidogo taxi kaingia. Msia mesevio babe. Nimekumisi sana. Oh, nimekumisi sana. Niniga. Niniga yani, nimekumisi sana yani. Ile taxi kwa hapa juu. Imepop hapa juu by then. But hizi simu tusaidia sana juu. Iduwana ile popi. Ai. Mini kashangaa rada jamani. Ikabidi sana chukua ile phone. Nikonfirm. Kijana boy chauda mesevio mweni. Kuna yule babe. Na demu tuna date yani. Nikao kupatana na demu wako akiwa na chali. Akiwa na chali yake. Demu wako akiwa na chali yake. Wadao. Isi kuna kuambia kuniendea vizuri baile. Na mi si yule msewa mafeeling kupost pale kwa status. Nkia tibreak yu ati kale ka nini ka. Kale ka emoji ka. Ka outbreak, siku post by the. Again ujuhu dem chukua tumedit for 2 years by the. 2, mi siku katia wale mafresha by the. Yusa nilijua ni ye, ni mali safi by the. Mm-hmm. Nimejaribu kufikiria hii stuff by the. Imeniuma sana yani. So yule dem for me siku tukachana. Akukuwa na curfew. So hili bidi nipeleke hadi hostel mimi. Kutoka hiyo day nika delete ile namba yake nika mdelete kwa life yangu yani. Hatujawahi patana tena by the. Sijui nilie ama nini. So sijui wewe ushe ya tibreki waje by the pale om. Najui ushe ya tibreki wa muka ya tibreki ya. Kina vii wewe. Yeah, so ah maze, ilikuwa nilia lakini hiyo ni kitu ishapita hiyo. Wadau, najua huyu dem by the alikuwa anapenda sana kuchukulia phones. Yani simu tu ikipigwa alikuwa anapenda sana kuichukulia pale kwa bedroom. Ama kwa nini? Ama kwa choo. Ni sijui kwa nini. Ama anatoka nje tu anaenda huko. Ni sijui kwa nini. Hakuwa anataka kuchukulia phones huku. So najua sasa hizo uko fast ya wewe. Naona maybe ni madhe yake anapiga, maybe ni father yake anapiga. Sasa hizo uko fast ya. Ningekuwa na ile akili niko nayo tu sasa hizi, ningekuwa nishachorea hii story kitambo. Mimi niko naona tu anaenda rooftop. After akitoka tunakuja tu tunacheka, tunacheka. Wah, wapi? Kumbe hii ni Nairobi. Kumbe huyu anajua na watch clip by the. Kumbe alikuwa ananitenda yani. Mm. Enyewe hii ni Nairobi watu wangu. Hii maisha si mchezo. Ya mapenzi yani. Ile life ya mapenzi. Ndo manaki msi mmoja akatuambia boy chat kwanza tafuta do awa super watajileta. Ukisha tafuta do by the way anajileta yani. So ladies and gentlemen, make sure you subscribe, you smash the like button. Unachiki button yuko hapa nyuma ya red, ya red yuko hapa chini ya subscribe. Make sure umeifinya share. And also, fanya ile kitu yenye tulifanya ile siku ya. Ucomment. This is life ya Nairobi, yani life ya Kanairo. Noma sana, yani moto sana. So ladies and gentlemen, make sure you subscribe. You smash the like button. Unachiki button yuko hapa nyuma ya red. Ya red yuko hapa chini. Ya subscribe. Make sure umeifinya. Share. And also, fanya ile kitu yenye tulifanya ile siku ya. Ucomment. This is life ya Nairobi. Yani life ya Kanairo. Noma sana, yani moto sana. Ugh.